kwanza ni kuleta salamu kutoka Ukambani. Umechukua salamu zao? Umezipokea? Kule wanasalimiana na waipa, nipe waipa, waipa! Waipa! Asandi, ya pili, mimi niliambatana na kiongozi wetu, Dr. Steven Kalonzo Musyoka na viongozi wengine wa Azimio, kufika hapa Nakuru kuuliza swali moja. Kule Ukambani wamesema wako na njaa. Hapa Nakuru mko na njaa kweli? Mko na njaa kwa sababu ya uongozi mbaya? Sasa vile kiongozi Yujina Wala amesema, mambo ni magapi? Mambo ni magapi? Aidha Ruto ashuke chini aongee na watu wateremshe gharama ya maisha. Kama hataki kushuka chini, basi sisi tumshukishe kwa njia zote, na akikataa kushuka tuchukue poso tuangushe mti. Nani ako tayari kuangusha mti? Mko tayari? Asanteni sana. Wacha nisalimiane na mheshimiwa mule kutoka Matungulu. Mheshimiwa, Nakuru oye! Nakuru oye! Mimi najua watu wa Nakuru kuna kitu mnataka kusikia. Ikifika mwaka 27, mnataka kujua nani atabeba bendera.